Habari yako? Salama. Niseme nimshukuru Mungu kukutana na wewe. Nakuona upo ndani ya joho. Sio joho, unajua huu mwezi na mimi tujistiri, kwa hiyo. Kujistiri wewe. Vitu vingine vinastaajabisha jamani. Tuachane nayo. Sasa mbona jana hujakuja? Mimi nakujaga kwako bila hela. Nikija kwako ujue kwa kuna kibunda. Mimi sio shirika la msaada, upo? Nipo na muda kwanza. Weka pesa pembeni. Unajua Lina, mimi nikwambie tu. Mimi sikuchukuliwe kama vile malaya. Mimi Lina na nia na wewe. Mimi nataka nikuoe Lina. Sina shida ya ndoa, sihitaji ndoa. Kawadanganye hao wanawake zako. Umesikia? Kwanza, wewe hujui kama pesa ni sabuni ya roho? Au kumsikia Mario alivyokuwa anaimba? Wanawake wanataka hela. Wanawake wanahitaji matunzo. Sawa Lina, mimi yote nimekubali. Mimi ndio kutambua hisia zangu basi. Mimi najua sawa sina muonekano kwa kuendana na wewe. Lakini nitambua moyo wangu unakuhitaji katika maisha yangu. Lina, vipi naweza ngakaa peke yangu bila wewe? Nionee huruma basi at least hata kidogo tu. Niangalia watoto. Wewe unaonaje kwamba nimesimama na wewe afu muda wote? Mbona usikubali nikuweke ndani yes? Nikwambie tu kitu kimoja ambacho hujui. Kuwa na mimi ni hizo pesa zako unazonipa, lakini hauna hadhi ya kuwa na mimi. Upo? Hivyo vyela vyako unavyonipa, usizani unanipa hela nyingi. Kuna mabosi wanatema hela na sio wewe. Sema unaniokoa okoa tu hapa mtaani basi. Nikupe tu hilo leo chukua ishi nalo. Usininyanyase kwa senti vyako, sawa? Kwanza unanichelewesha. Nipe sana. Nipe zote, unahesabu nini? Afu unajua baby mimi nakupenda. Nakupenda sana. Hapa sasa kidogo umenifurahisha moyo wangu. So unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Sio na hesabu pesa mtu wa kike akitokea. Chukua hela zote zilizopo kwenye wallet yako nipe. Sawa. Mimi nipo tayari kupambana. Sinusi. Yaani bora tunikufikishie. Sawa. Shemeji anachokifanya si sahihi. Kitu gani tena? Mambo gani haya anayofanya? Hebu niambie. Shemeji amefikia hatua achagui lika. Yaani achagui lika kabisa. Yaani mimi nimefikiria yani hawezi kufanya mambo kama haya. Yaani shemeji atuzalilisha. Mimi najua wewe ni ndugu yangu. Unanisikia? Wewe ni ndugu yangu kabisa. Hicho unachokisema mimi nina imani kabisa utaniweka wazi. Yaani mimi ninachokuomba sasa nifunulie kabisa jambo hili likae wazi. Mimi nielewe. Maana naona unanifumba fumba. Nashindwa kukupata vizuri. Bwana Ndolo, kazi zako unazifahamu sana. Tena unazurura mikoa mbalimbali. Yaani unavyoona unazurura mikoa mbalimbali na watu wanabadilika mbalimbali. Bwana Ndolo mkeo afai. Huu mwezi wote aibu hana. Tena hana aibu kabisa. Sio kwa watoto, sio kwa wakubwa. Yaani mkeo ni poa poa. Usifanye uelewi, sasa mwezi huu na nipo kwenye swaumu. Hivyo nimeona muda tu saa 12 mbali kukufikishia saa hizi. Mimi nashukuru kwa kuniheshimu na kunijali. Hili mimi nimelichukua naenda kulifanyia kazi. Tena leo. Kwa mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa taarifa. Sawa bwana. Sawa, mimi nashukuru sana. Acha mimi niwahi kidogo. Haya bwana. Sawa. Kuwa makini bwana. Asante, nashukuru. Haya bwana. Haya, asante. Mzee mwenzangu. Naona mambo mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wana ni rehema za kwake. Naona mwezi wote huu ndugu yangu unanawili, mambo mazuri unanenepa. Wanasema Ramadhani haiwezi kukataa mtu. Ndio. Kweli ambao umeweka kwenye nia dhati. Kweli. Hivi leo chungu cha ngapi leo?
itakuwa chumba cha 16. Cha 16? Sasa kufunga imani ndugu yangu. Maana saa hizi ndo kwanza saa 4 lakini somo inauma kama kidonda. Yaani hatari tupu yani. Labda utakuwa na vidonda vya tumbo. Inawezekana Lakini pia vijana siku tunasikia kwamba hata kwangu tunafunga kwa sababu kwetu kuna wezi sana. Hiyo nimeelewa. Inawezekana leo umefunga kwa mtindo huo. Sasa ndugu yangu bwana, kuna habari. Unaona bwana? Hizi habari ni za kheri kabisa ndugu yangu. Habari gani hizo? Hapo. Kuna huyu kijana wa mzee ndevu pale bondeni pale, anaitwa nani huyu? Jumaa, mwenyewe anajiita Jumaa, lakini wanamuita Juma. Si unajua tena vijana wanaweka kaswaga sio nini, mwenyewe anajiita Jumaa. Sasa habari gani? Nilikuwa natoka msikitini pale. Akanidaka juu pale. Unaona bwana? Kunieleza kwamba anataka afanye jambo la kheri kwa huyu binti yako. Anataka afanye jambo la kheri. Lakini hiyo ilikuwa rasharasha. Si unajua hata mvua kabla haijanyesha kipindi cha masika zinaanzaga rasharasha kwanza, hapo tunaenda kuja mvua yenyewe. Sasa hizi ni zile habari za rasharasha. Sio rasmi lakini. Kwa hiyo mimi nikaona nikufikishie kwanza mtu mwenzangu, nikupe zile rasharasha. Wewe unasemaje? Kabla utaratibu kamili hujafuata. Haina shaka. Ila kikubwa mimi naomba niachie. Ndio. Sina jibu la kupa hadi nitakapokana binti yangu, yeye ndiye mwenye majibu ya mwisho. Sasa wewe ukae naye binti yako unazungumza naye nini? Wewe si ndo mzazi? Achana naye bwana. Wewe kama umelipitisha jambo, lipite. Kwa sababu hili jambo la kheri, lipite hili jambo tule mpunga. Mimi naona uko sahihi. Kwa nini tena ndugu yangu? Kwa sababu anayetaka kuolewa ni Asia, ni mwanangu. Ndio. Sio mimi. Sasa nikiacha mimi kumshirikisha yeye, majibu anatoa. Sasa mbona na kwenye mahali mnapangaga nyinyi wazazi, mbona muachie binti wenyewe wapanga? Sio kwa upande wangu mimi na sio kwa upande wa Islam. Sisi tu mahali anapanga yeye mwenyewe na anakula yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi mimi niseme nimelielewa, ila niachie nikutane na binti yangu, nizungumze naye, basi atakapokuwa nitakujulisha. Sawa ndugu yangu, wewe lifuatilie hilo, ukipata wasaa zungumza na binti yako. Vyovyote itakavyokuwa, nipe mrejesho. Mimi nifikishie yule kijana ili sasa aanze kufuata ule utaratibu wenyewe, ule utaratibu kamili, jambo liende. Jambo la kheri hili ndugu yangu. Au si bwana? Basi nimeshafika. Basi haina shida ndugu yangu bwana. Sawa. Mimi ngoja niwahi basi. Tutazidi kuwasiliana. Haina shaka. Haya bwana. Karibu sana. Niambie mume wangu. Kikubwa nilichokuita hapa au kitako hiki ambacho tulichoka hapa, nitaka tuzungumzie swala la Asia. Nchi yetu. Rafiki yangu alikuja hapa. Ujiaji wake amefika katika nafasi hizi mbili. Kwanza amefika kama rafiki. Tutakuja taratibu, lakini amekuja akiwa kama mshenga mtarajiwa. Nazungumza niambia kwamba kuna kijana anaitwa Juma nataka achukue jiko hapa kwetu. Jiko msemo wa vijana. Vijana huo ndio wazee. Sivyo? Ameona kwamba binti yetu anaweza kufaa katika maisha yake na ndio chaguo lake kwa sasa. Lakini sikuwa na jibu ambalo kumpa yeye. Nikaona ngoja nikutane naye kwanza ya Asia, nijue katika ile nafikiri analijua vipi. Ndipo tutampa utaratibu ambao yeye kwanza moja hadi mwisho. Labda sijui kama alikupa taarifa Asia au la. Hapana, sina hata taarifa nayo. Kwani Asia mwenyewe anajua? Sasa hilo kujua sijafahamu kwa sababu nimeelekezwa hadi anakuja mtu kuniambia nitakuwa tayari washaanza kuzungumza watu. Sina hata taarifa nalo, lakini ni jambo la heri. Kwa sababu kama ni jambo la ndoa tena ni jambo la heri. Kwa hiyo tunachotakiwa tumuite mwenyewe, basi yeye ndo atakupa majibu yote kama yuko tayari ama hayuko tayari. Sawa. Asia! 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 Njoo mwanangu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama umeniita? Nimekuita ila babako ndo mkuta. Baba nakusikiliza. Asia mwanangu. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu.
Unajua sisi ni wazazi. Wazazi kazi yetu sisi ni kupokea, kufikisha na kutekeleza. Lakini hatuwezi kutekeleza jambo pasipokuwa na majibu thabiti kutoka kwa mhusika. Sio ndio mwanangu? Ndio baba. Kwa kifupi kwamba hapa kuna kijana amefika. Yule kijana amefika katumwa na Juma. Lengo kuu kwa sio mfahamu Juma. Juma gani? Kwa hiyo unafahamu Juma. Naona baba. Sawa. Juma namfahamu. Ila kiukweli sijawahi kukaa kuongea naye kuhusu kuoana. Yaani kwa kitu sijawahi hata siku moja. Sasa sielewi hapa ametoka huko amekuja hapa anasema eti anataka kunioa. Na kati mimi kiukweli sijawahi hata siku moja kukaa na kuongea naye kabisa kuhusu ndoa mama. Ndoa ni jambo la heri. Na sio vizuri. Uende ukatembea mara umetembea na kijana huyu mara na kijana huyu, inakuwa sio vizuri na sio maadili. Lakini ukiolewa mwanangu utakuwa umeheshimika na utatulia kwenye ndoa yako. Sasa unavyosema kwamba leo haumpendi Juma. Haya sawa, mimi siwezi kukulazimisha kwa sababu wewe mwenyewe moyo wako ndivyo unavyotaka. Sawa? Naomba unisikize. Mwanangu mimi nimekusikia vizuri, ni maisha unaweza kufanya shughuli. Niko sawa. Tutajisha ndio kama vizuri. Bwana Ponela, kwanza namshukuru sana Mungu kukutana na wewe leo hapa. Maana nina jambo zito nataka nikuulize na unitosheleze vizuri. Bwana, nasikia binti yako kakataa kabisa kuolewa. Hivyo hii ikoje? Hizi habari umezipata wapi? Mzee Ponela, taarifa hizi zipo kila sehemu. Hakuna asiyezifahamu. Kwa mimi nakufahamu Mzee Ponela, siku nyingi nakujua. Nimeona bwana nje kukuuliza nini chanzo cha binti yako kukataa kuolewa? Maana ni haibu, umri ushaenda. Ni labda niseme jambo moja. Hilo lilozungumzika wala hawajakosea. Lakini kikubwa ninachokijua mimi, Mwenyezi Mungu labda bado hajampatia yule ambaye atakayeweza kuwa naye pamoja. Kwa sababu kila jambo anapanga yeye. Sawa? Na nafasi ya mtu hayupo naye panga. Naona binti yangu kweli alitokezea, kuna kijana hapa alifika kwa lengo la kumuoa. Hawakuwa na mazungumzo mazuri, hawakuelewana, kwa hiyo na yeye hakuridhia kuwa na yeye. Ndio hivyo, kama ulivyosikia, ndio namna ambayo iliyokuwa kweli. Mzee Ponela, kuna kijana nadhani ndo anamvuruga akili sana binti yako. Ila haipendezi mwezi kama huu kukaa kwanza kuzungumzia masuala ambayo yasofaa. Kuna kijana anaitwa Omari. Ni mfupi tu hivyo wa kawaida. Kuwa makini juu yake. Inatosha. Nashukuru kwa taarifa ambayo ulizonigea. Na naamini kwamba kwa imani yangu binti yangu hawezi akafanya yote.
kuna mengi kweli, kuna mambo anayoyafanya, lakini kuna mengineyo sio kweli, wanazusha. Aha. Kumbe hujawahi kukutana naye. Mzee Ponela akiwa kwako, yani anakuwa mstaarabu, anavaa mahijabu, mtoto wa Kiislamu ndo yeye bwana. Utasema mashallah, ila mwanao anapofanya huko nje, yani utamkataa kabisa ukimwona. Mimi nimefunga. Siwezi kukongopea. Unajua mwezi kabisa, mwezi wa haki kabisa. Ila mwanao anavaa nguo za ajabu sana. Kwa naye makini. Sawa, mimi nashukuru kwa taarifa yako, na mimi naamini kwamba nitaifanyia kazi. Kama kweli hayo unayozungumza yeye anayo. Nafikia kitu kingine. Nashukuru sana. Sawa. Yaani hapa mimi na wasiwasi kuhusu kaka. Kaka kija kukuta hapa ndio nitakuwa tatizo. Na kaka kaenda dukani tu mara moja. Mungu wangu. Sasa sikiza, ili mmoja asitukute. Kuna kitu ambacho mimi nilikuwa kimenileta. Unajua Feti, nimekaa hizi siku 2-3 hapa, siku zangu sijaziona. Umeona? Asa nahisi kabisa na mimba Feti. Yaani naona kabisa mimba hii hapa. Wewe. Basi haya tu niliokuwa nayo. Unajua kakaangu kaniambia nini? Ina maana hata hujajikinga wakati unafanya huo upuzi wako. Feti, usiseme hivyo. Unajua mimi nipo katika wakati gani sasa hivi? Alafu wewe ndo rafiki yangu ambaye nakutegemea. Sawa, lakini si hapa sipo kuzungumza. Naweza tukaongea hivi kumbe kaka yuko hapo nje anasikiliza. Feti, naomba unisaidie. Sawa, nitakusaidia. Nakutegemea. Sawa, sio utakusaidia tutoke kwanza. Nenda nyumbani tutaongea, umesikia? Baadaye. Haya, basi nenda. Asi. Mama. Asalamu alaykum. Alaykum salaam. Asia mwanangu. Mpaka sasa hivi bado umelala? Hujafanya kazi zote? Umelala tu. Una shida gani? Hapana mama, sina shida yoyote. Hauna shida yoyote. Kwa hiyo umeamua tu kulala. Mwanangu. Maisha gani hayo? Wewe ukiamka kulala na wewe. Au ndo maana hautaki kuolewa? Unajua kwamba ukienda kwa mume wako utafanya kazi.
Si ndio Hapana mama, sio hivyo. Hakuna cha hapana. Kwa sababu wewe ushalizika kuishi na wazazi wako hapa nyumbani na ndio maana hautaki kuolewa. Jambo lingine nataka nikuulize mwanangu. Naomba unijibu kwa usahihi. Sawa. Kwa nini hautaki kuolewa? Mama, sijakataa kuolewa. Ila si una Juma, mimi simtaki Juma. Humtaki Juma? Kumbe nani ambaye unamtaka? Hakuna mtu ambaye namtaka. Ila akipatikana nitaolewa naye, lakini sio Juma mama. Sikiliza nikwambie, Asia mwanangu. Huyo mwanaume akipatikana wapi na lini umemweka? Hapana. Sasa kama hapana, kwa nini unamkataa ambaye amekuja hapa? Kila siku mimi naongea neno moja. Mimi simtaki Juma. Simtaki Juma, simtaki Juma. Nirudi mara ngapi lakini mama yangu. Mimi na Juma tuendani. Yaani angalia kabisa nilivyo. Angalia na yule Juma. Tunaendana kweli? Mimi Juma na wapi na wapi? Mimi siwezi kuwa na Juma mama yangu. Hebu nisamee tu kwa hiyo. Mimi siwezi kuolewa na Juma. Koma wewe. Hamuendani kivipi? Juma si saizi yako, umri wako. Ambaye unamtaka wewe ni yupi? Na mbona hajafika hapa? Lakini kaja Juma. Ina maana wewe umeona kwamba yani bora uishi na sisi hapa nyumbani kuliko yani ukaenda kujitengenezea maisha yako wewe mwenyewe binafsi. Sio hivyo mama. Umeshakuwa. Na kwa nini umepata wapi ujasiri huo kunijibu mimi hivyo? Mimi rafiki yako? Hapana. Sikiliza nikuambie. Huo umri unaenda. Na haukusubiri wewe. Ninachokuomba na ninachokuambia sio ombi. Hiyo ni lazima. Umetaka, haujataka, utaolewa. Lakini mama mimi siwezi. Utaolewa. Na kama kama hutaki, labda mimi sio mama yako.